Sasa haya ndio madhara ya kuvaa mawigi ambayo yanahitaji wewe ukaweze kupaka gundi. Madhara yake ndo haya: litakunatia, litakwama, na unajua hapa itahitaji madaktari, yaani labda watahitaji kufanyia operesheni ili wakaweze kuondoa lile wigi. Na unajua madhara yake yatakuwaje? Kuna uwezekano nywele zake, ile sehemu ambazo zile lile wiki limenata, mahali ambapo alipaka gundi, labda nywele yake haitakuwa tena, haitaota tena. Kwa hivyo nyie wadada ambao mnapenda kuvaa mawiki ambayo mnaweka gundi, haya ndio madhara yake, yatakwama kwenye ngozi yako. Kuweni makini sana. Kuna mawigi ambayo yanahitaji unavaa tu bila kuweka gundi. Kama unapenda mawigi, usije ukafanya jambo ambalo litakuletea madhara ya kudumu, alafu tena kuletea mambo ambayo, yani, labda atakuletea magonjwa sugu. Kuwa makini sana, afya ni muhimu.